Unaweza nipata tu hapo pale niko. Sina maneno mimi. Kwa jina la Tridiazra 009 kule kama Facebook, Instagram kila mahali. Kuna jidai unajua nimejikopa wewe. Katilu mini tedi. Ah sawa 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 sawa, naitwa Elvo. Utanipata tu hapa pale niko. Sinaga maneno na kwa watu nimenya. Yani kutulia. Usikiagi korona na wako watu usi kama mimi hapa. Na kama mimi nikifuata watu tu moja. Uliza. Allen reading inawapeleka namna gani? Unaona ni kama mnakaa wanafunzi kidogo kidogo. Unaongeaje kama mtu mnafunzi wako ongea eh? Ongea kama wewe. Wala binwara. Sawa sawa sawa. Sawa. Naniambia nijibuni swali. Kunaendelea aje? Kunaendelea aje? Ongea kama wala binwara. Sawa. Sawa nini? Sawa na sema na wazo ni sabuni. Ati online reading. Not online reading. Nini hiyo? Kusoma online. Kusoma online. Bana. Reading. Kusoma online. Online. Online reading. Yeah. Inaopeleka aje. Inaopeleka aje. Inaopeleka aje. Acha mjezo. Acha ni mjezo. Niulize swali. What is biology? Biology is the study of living organism. No. Niambie. What is biology? Niambie. What is biology? Biology is this. Uliza tena. What is biology? What is biology? Si biology. Biology. Yes. Yeah. What? What is biology? Is that a new subject? Usteke. Kwazi cheka. Yes. Una niambia ati living thing. Mwe ushiona this book is living thing. No. Zingine. Wapura tutu. Wapura. Papigo, achubia. Papa si hivyo. Ah, sawa. Sawa, papa. Mikrofoni imekoma. Cheki kwa zitu. Hapa, niko tusaidiane man. Kama masomo itakuwa next year ni next year.
Nini tunakwambia aje? Kama unaona hiyo redi ninakusaidia, wewe endelea. Kama unaona ikusaidii tafuta kitu kingine ya kufaa. Lakini unajua maana keep safe, keep distance. Lakini ni uko opinion yangu mimi. Jansaidia. Wewe opinion yako wewe. Wewe unakusaidia aje? Kwangu mimi nasema tu kama Elvo. Ni kwangu mimi naona aje. Kama ikusaidii hiyo kitu, Sasa? Sasa tunasema kwa boo wache kusoma kai kusaidii. Na kutoa kitu kingine kufanya. Sasa tunaona kuna wanafunzi wanaingia tu Facebook wanaangalia maneno zao. Mimi kwangu mimi nimeona aje ni basi kingine. Kama ni shule ni kitu ni skill ndani. Hata sisi ukisoma utafika pale usau. Sasa kila mtu anakuwa mrevu na kila mtu anakuwa mjinga. Mimi kwako kwenda kusaidia na kusaidia. Sawa, make sure you wear mask. Stay safe.